Mimi nikichukua kiti ya urais 2044. Yes. Nataka Kenya inibadilisha Kenya kabisa. Yes. Nataka uone kama uko Kenya na kama uko Amerika. Yes. Kwa sababu kitu naenda kufanya. Yes. Kwanza nitatoa maneno ya Januari kwa kalenda. Yes. Watu wana complain Januari si mzuri juu ya njaa mingi za pesa kuna. Yes. Nitatoa Januari. No. Nataka Desemba ikuwe ngapi? Mbili. Lower Desemba na upper Desemba. Wapi yes. Alafu kitu tena naenda kufanya 2044. Yes. Nikichukua kiti urais. Yes. Watu wengine wanachelewa kasi juu ya kutengeneza chai kuwasa jiko. Yes. Naona nitatengeneza chai Kericho. Yes. Alafu imwagwe kwa Daram. Yes. Iteremuke kwa fureji. Yes. Kila boma pate chai Kenya mzima. Yes. Alafu tena wa Kenya. Yes. Ile kitu naenda kufanya. Yes. Nataka kama bibi yako aliwacha klasi nane. Yeah. Na wewe uliwacha klasi nne. Yeah. Nitachukua ine yako. Yeah. Naongeza na nane ya bibi yako. Yes. Hiyo ni 10 na ngapi? 10 na 2. Alafu napatia nyinyi certificate ya form 4. Yeah. Sasa mwenye aliwacha klasi nne. Yes. Atachukua photocopy. Yes. Alafu mwenye aliwacha klasi nane. Yeah. Atachukua original. Yeah. Na niko na hakika 2044 naenda kuchukua kiti ya urais. Yes. Asanteni sana wa Kenya. Yes.